Bahagia dunia. Hapo hata kuonekana tunavyoonekana, mtu akituangalia najua wa watu wana akili timamu. Sema amen. Maana hata hawatuoni ba mwenye wale wanatuonaka tu kanisani. Sema amina. Yaani ukiongea kuna watu hapa nikiangalia sura zao nasema ni ashukuriwe Mungu. Kwa sababu bila wokovu kuna sura hapa sijui ingekuwa. Yaani kwa mfano mtu umemwangalia huyu. Yaani ningekuwa na ile kuna watu upande huo nasema masanja please. Badilisha uelekeo. Yaani unajua kuna wengine ni neema tu. Haleluya. Sasa tunamshukuru Mungu sana, unajua kwenye mkutano hili na hali ya hewa hii umekuja hapa. Unajua kuna watu wengine ikishatokea hali ya hewa hii hawatoki. Na usifikiri anabaki nyumbani kwake kwa sababu ni nyumba yake. Ni nyumba ya kupanga. Haleluya. Na sio kwamba ana kodi ya nyumba, hata kodi mwisho wa mwezi hana uhakika wa kuipata. Halafu anaogopa kutoka kuja kukutana na Yesu mahali hapa. Hebu sema pole. Pole. Masanja. Aha, naam. Na kupatia ofa. Ndiyo. Hebu tuimbe nyimbo hii. Nyimbo ya dini. Aha, hebu jiandae kuitikia neno. Ni. Uko tayari? Ndiyo. Halafu unapojibu ni unainua na kamkono hivi tu. Ni. Ndiyo maana wale kiunganisha inakuwa inanonga. Uko tayari? Ndiyo. Nyimbo hii jamani, nyimbo ya di. Ni. Itunga huko kwetu kijiji. Ni. Siku hizo choka niko masiki. Ni. Nimezaliwa na mafunza miguu. We Mungu wangu wa mbinguni, kwa kunitoa huko kwetu uvungu, na kunileta tauni tena Kinondo, kanipa nyumba tatu moja Kigambo, kanipa gari kali moja Nisa, nikiendesha na ngirika mita, nikiendesha na egama dirisha, kuna wakati na achia usuka. Yani kidogo ni ingie mutalo. Nyimbo hii ni kiimba sibitali. Hadi wagonjwa wanainuka vitanda. Wanakataa dozi zote za kwini. Kone vilizo sasa watapona nani. Nenda wapi basi jamani mtume. Hamu wata ipeisha. Hata hiko baada ya hapi hayo mbogo wata. Hata bado mbona mpigi makofi mpigi makofi masuri jamani. Yani mtume ni kama alikuwa ananiongeza, yani ham bado ham bado. Watu wakabu wanasema aendelee. Ujue ni mkutano ni la kimataifa. Wewe mkutano watu wakae mkutano wanakaje? Mkutano wima alafu kule kuna tufanye hivi mtume, kuna ndugu zetu kule wamefika tu saizi walichelewa ni wakubwa na kawaida ya Tanzania, watoto wanawapishaga wakaka zao, hiyo ni kawaida tu, ni nature ya Kitanzania. Sasa mlioko huku wakubwa ndio nyinyi nao wasaidia, mpite huku kwenye kiti walichokaa madogo mkae nyinyi. Shida ya watu ndio hapa kwa utanaka Yesu hata alikuja kwa ajili yetu na watu bado wabishi ndio haya. Jamani wakubwa mliosimama wima, muingie hapa katikati, kuna viti, mje mkae mpumzike. Miguu yenu imechoka na majukumu ya kutwa nzima, sasa mpumzike, msikilize neno. Kuna viti viko pande hii, kama unataka kuketi unaweza kuja pande hii. Sema amen. Amen. Mungu akubariki sana basi. Tupigie Yesu makofi kwa ajili hii. Haleluya. Mtaka kujua Masanja yupo hapa, sema amen. Nyosha mkono juu, sema Masanja ubarikiwe. Masanja barikiwa. Nataka uinue mikono miwili juu kusema Masanja barikiwa. Masanja barikiwa. Bora mikono yako ionekane. Hata wale watu wanaangalia kwa TV waone. Hebu inua mikono miwili kama. Wahudumu mtasaidia kuelekeza ndugu zetu walioko upande huu, wapitote tu upande huu, maana tumeweka viti upande ule kwa sababu hapo pia panaendelea na majukumu mengine. Haleluya. Jua inaweza kapita gari hapo ikakugonga, alafu tena ukategemea tutaidisha mkutano kwa ajili ya kukupeleka hospitalini, hiyo kwa kweli hatutafanya. Amen. Sasa nikirudi tu mkae. Amen. Hebu nyosha mkono elekeza kwa wenzetu wale, nyosha tu mkono elekeza upande huko wale wenzetu. Sema Baba Mungu, tunaomba hapa wenzetu uwape roho ya usikivu ili wakae kwenye viti tulipowawekea kwa jina la Yesu. Roho ya kiburi hapa sio nyumbani kwake. Kwa jina la Yesu, mpigie Yesu makofi na vigelegele.
Sasa acha bwana aendelee kuwashughulikia. Wakati huko kuna rafiki yangu anaitwa Charles, yuko hapa Charles anasema Masanja, mimi pia nina songi nataka nimtukuze Mungu. Unajua hii madhabahu ndio madhabahu ambayo waimbaji wa kila aina wameonekania hapa na wakaendelea mbele zaidi na huduma zao. Kwa hiyo unavyokuja wewe ni mwimbaji huko mahali hapa umekanyaga kwenye huduma hii ya mtume wa urejesho, tafadhali njoo tuone tu tutakupa nafasi uimbe hata kwa dakika moja angalau tu tujue na wewe pia uko. Charles yuko mahali hapa. Microphone ile pale Charles, tafikie Mungu kwa songi moja tafadhali. Na uwe na amani ukiona namwambia pale ina. Haleluya. Taimba mbona unasema wahubiri wamehubiri, waimbaji wameimba. Wewe unasikia wito njoo uoko. Jamani, tunaendelea na uimbaji wakati huu tunakusubiri hapa mtume wa urejesho pamoja na nabii Lucy Natasha kuja mahali hapa kwa ajili ya kutabiri juu ya maisha ya watu. Haleluya. Wakati wanasikia vizuri jioni ya leo, yani unajisikia fresh. Haleluya. Unajua kuna mwingine akituona kwenye viti hivi tumekaa huwa anajua yani huu mkutano ni wa wagonjwa. Amen. Sasa wewe lazima uprove kwa Mungu wako kwamba sio mgonjwa. Sikimba nyimbo cheza basi. Jamani, alafu nyinyi mnaokuja kucheza hapa mbele, Mungu awabariki sana na Mungu awakumbuke. Haleluya. Unajua unapojitoa namna hii kuja hapa mbele ndio inampa Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuwa mlokole alafu unakuwa mwoga mwoga. Karibu. Ni washi na dalai ni wanafahamu wanapokuja. Simama kwa pale katikati ya darasa. Aha. Wapi vigelegele vya dada hili, mpigeni makofi na vigelegele dada yetu. Namna hiyo. You are welcome, and if you want to join us in a prayer, I will give you later our number so that you can contact us. Hallelujah, and may God amen. Moja ni salamia wale ambao wako Marekani ambao wanatupata la-
live tukiwa Tanzania. Those of you that are listening to us, I want you to know that this is your season of restoration. This is the season of deliverance. This is the season of empowerment. And every yoke in the name of Jesus shall be broken beyond repair. Ebu punga mkono hivi tusalamie watu walio Marekani na Uingereza. Inua tu mkono hivi, punga mkono hivi. Ebu Masanja njoo pia tusalamie watu walio Uingereza, Marekani, watu walio. Thank you Jesus. So all of you that are listening to us and watching us, wote mnao tuangalia na kutusikiliza, when we from the United Kingdom, wakati uko Uingereza, from the United States of America, uko Marekani, God is moving mightily in Tanzania. Mungu anaendelea kufanya mambo makubwa hapa Tanzania. The sick have been healed. Nasema wagonjwa hapa wanapona. The bound have been loosed. Yani kuna watu waliofungwa wanafunguliwa. They are great testimonies. Yani wana mi ushuhuda iliyonona. And even you that is there. Na wewe ambaye unatuangalia uko uliko, receive your miracle. Unaenda kupokea muujiza wako. Receive your healing. Pokea uponyaji wako. Receive your deliverance. Pokea kufunguliwa kwako. Receive your testimony. Pokea maushuhuda yako. Receive your visitation. Pokea mautawala yako. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. We are live in Tanzania. Tuko live kutoka hapa Tanzania mwanawane. You can see Emmanuel Masanja. Unaweza kumuona Masanja mkandamizaji. You can see the apostle of restoration. Unaweza kumuona mtume wa urejesho. Apostle Peter Nyaga. Apostle mtume Peter Nyaga. And the prophetess. Pamoja pia na nabii. Lucy Natasha from Lucy Kenya. Lucy Natasha kutoka kule Kenya. And I ask that they all ground here. Na ninataka niombe hapa wote kwenye viwanja hivi. To just wave your hand and say thank you Jesus. Mikono yako mseme asante Yesu, asante. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante Yesu. Thank you Jesus. Mbona unalishi hivi na nini? Mbona kama kina nini? Tunaonekana live, mjue hii ni live. Yes. Glory to Jesus. Utukufu ni kwa Bwana. Hallelujah. Amen. Tumpe nabii makofi, tayari amemaliza kazi. Sema amen. Thank you. Sasa ningehitaji niombe sadaka. Sema amen. Amen. Shika sadaka yako nzuri, kila mtu aingie kwa mfuko wake. Tuko tumeketi. Naomba watenda kazi wote tusimame hapa mbele. Hakuna mtu wa kunishikilia na mimi. Yesu makofi kwa ajili ya Masanja anapelekwa yeye. Anashukuriwa yeye. Amen. Watenda kazi wa sadaka jamani. Njoni hapa tuweze kuombea sadaka. Amen. Sema amen. Amen.